Ndio hivyo umekaa hapo mbele unalipei cup. Sawa. Okay. Kwa nini nilipe? Na si umekaa hapo mbele? Si wewe ni VIP? VIP ujilipia vitu zao msee. Tu ukae hapa mbele. Si wewe ulikaa hapo wa kwanza. Si utakukaa hapo. Wewe ndo unajua gaizi machumu. Nikotaka tu kukaa mbele. Unatakuwa co-driver, si unatakuwa co-driver. Ndio dereva lakini unatakuwa co-driver. Fanya aje wewe juu utalipei cup. Tabia zako za kukaa mbele ya cup kila ile siku tukiona na manzi yangu na katua hapo mbele. Uko na bado siku manzi yangu alikosa leo unakaa hapo wewe ndio leo cup. Unajibia cup. Ungepanda matatu kwa unajua unataka mbele. Wewe lalamika lakini jua aje wewe unalipei cup. Usijurumishe bro. Mwenye anaodanga cup si ndo analipa? Wewe tutaona naye atalipa. Sio ndo umekaa mbele. Hata uko napiga story na yeye nini? Pikisha dereva story sasa. Pikisha story. Sasa nimpikishe mpaka fare. Na si wewe ndo unajua ma story, unajua vile unalipa cup, unajua kukaa mbele, wewe unajua kila kitu bro. Mimi nashukia. Wewe kaa ukijua unalipa hii cup. Wewe kaa ukijua unalipa hii cup. Mimi bro nice kuweki, wewe kaa ukijua unalipa hii cup. Usikishe hapa ni wewe, unalipa hii cup. Tukifika unalipa hii cup. Si first stop ilikuwa yangu. Wewe unalipa hii cup. Jifanye tu hapo unalia lakini mimi sasa kujua unalipa hii cup. Unalipa hii cup. Mimi sicheki na wewe bro. Sicheki na wewe, umezoea wewe. Umezoea tabia za class mama yako utaambia mama yako na ulikaa mbele yako. Mama yako anajua umekaa mbele ya cup na unaweza kutaambia mama yako. Sicheki kitoto. Hii tabia zako za last month zitaisha leo. Unajua unalipa hii cup. Wewe kaa ukijua hivyo. Energy Radio.